ndugu amesema, lazima akuwe na kitu ya kumtangulia. Anawekanga diploma, nimesomea STEM, so anaenda na wale mimi ni anakupea kwanza, akusemi ati Yesu, anakuambia shika. Ni kitu gani umetanguliza? Diploma ya STEM. Anaenda na connect pale vitu na watu wanaungua. Diploma yake watu wanakufa, vitu vinalipuka. Na hapo kuna mtu hakuwahi ingia kwa hiyo shule, lakini ana connect STEM. Bwana asifiwe sana. Na watu zikizo maamini bila tumesikia kwamba lazima ukuwe na kitu. Ukisikia sasa hivi sisi tunafanya hii kazi ya kuweka vitu vya floor kila mahali, kazi ya mjengo. Kuna makilandi wananiuliza nilisomea wapi. Mimi sijasomea hii kazi. Yesu hakusomea mambo ya randa. Yesu mwenyewe alikuwa pale akiwa na baba yake anaitwa Yosefu. Kwa watu wanaomjua kimwili, alikuwa anafanya kazi ya randa ya mjengo ambapo sisi tuko ndani. Na hakuenda kusomeshwa. Hakuingia kwa shule akasomea carpentry ndio akawa na chapa ile randa na Yosefu. Aseme mimi nimepita. Siku hizi watu wanasoma vitu wanamaliza hizo vitu zinawaroga na wapati. Ni vitu ngapi hizi ambao sisi wenyewe tumefanya hata paka watu wanaona tu wanasema ukweli. Huyu Mungu hawa watu hawezi kuwasaidia. That's why uliona wakati wa Goliati, Goliati alikuwa ametisha watu. Lakini Daudi akaangalia akasema, "Ai, huyu jamaa bwana kulingana na sifa nimesikia wake nikutane naye." Na Daudi akaenda akasema, "Ule Mungu aliyefanya natoa mpaka hata kondoo kwa mdomo ya simba, huyo Mungu wache niende nikutane na huyo jamaa nione." Nani alishinda? Na huyu Goliati alikuwa ametisha watu mpaka jeshi walikuwa wanauza mtu kwa jeshi. Nani anaweza kukutana naye? Jeshi kwa hivi. Na hii jeshi ndio nasema kila mtu akisikia FBI kila mtu anatetemeka. Kila mtu anatetemeka jeshi. Watafanya fujo one. Wakiingia hapa watafika kijiji. Walitafuta wakati wa Goliath hawakujitokeza bwana. Mtu ambaye sio jeshi, sio askari, hajawahi fanya vitu yote ya hata karate hajawahi, hata gym hajawahi yenda, alitoa Goliath kwa mchezo. Lakini wenye makaratasi, wenye wamesomea kushoot mara moja na inalenga, waliogopa Goliath. Na hao ndio tegemeo letu siku ya leo. Kama hawako katika taifa mnasikia sasa tumeisha. So, kwa machache tu ni ya kwamba huyu Mungu tunayemzungumzia hana udhaifu. Mungu aliye na udhaifu ni hii nyoka ambaye inaitwa Shetani. Ndiye iko na udhaifu. Tumeelewana? Na siku ya leo kila mmoja chochote unachofanya hakikisha hauonyeshi ya kwamba Mungu muumba wa mbingu na dunia unayemwabudu ako na udhaifu. Kuna mtu nilikutana naye form 1 ama form 2 anaitwa Charles Darwin. Sijui kama mmaye msikia. History alikuwa anaitwa Charles Darwin. Umewahi msikia? Tueleze huyo mtu ni nani. Mimi nilikutana na huyo mtu kwa Yesu. Alikuwa anaitwa Charles Darwin. Tueleze wewe unaona mjua ni nani? Kuna mtu mwingine anamjua? Eh? Unamjua? Alikuwa nani? Wanasema huyu Charles Darwin ndiye wanasema yeye ndiye inventor wa evolution theory. Tumesikia kinaitwa evolution. Wanasema ya kwamba mtu hakuumbwa, alichipuka. Alichipukia wapi? Na wakasema wakati alichipuka alikuwa na mkia kubwa, ndio inaenda ikimezameza ikiisha. Lakini huyu mtu amekwama wapi? Sijaona. Yeye anasema ndio mimi.
mimi wakati nimetoka tumba mama yangu sijakuwa na mkia, sijakuwa na vidole tatu. Nilitoka na vidole hizi niko nazo. Naendelea kunenepa kimwili na kiroho. Lakini Darwini ni mchawi aliyedanganya watu ya kwamba vitu vilichipuka ni mchawi. Charles Darwin ni mchawi alidanganya watu ya kwamba watu walichipuka vitu vile na akaanza kueleza ukiangalia pale kunachorewa vile mtu anakuja akiwa na kamukia akiwa na anasonga anaanza kufanana kama mtu nyani anakuja ndio huyo alafu anasema ndio yeye ametokea sababu mtu kamili swali nauliza hiyo miaka yote huyo mtu angekuwa anaendelea kwa advance sasa tungekuwa na watu wako na meno 90 tungekuwa watu sasa wako na vidole hata 40 kulingana na advancement ya Charles ambaye ni mcha ama nyama ama kwa hizo kitu kama hata huyo mtoto anamjua umesikia amesikia anajua jamani mchawi kabisa chonga na huyo mtu Charles Darwin evolution tio na huyu alikuwa ni shetani mwenyewe ndiye alikuja nayo mafundisho akamtumia kamtumia tu shetani mwenyewe ndiye alileta kudanganya watu wajue Mungu hii na huyu shetani anakutana na Mungu unajua watu ndio wajua hata watu wa Freemason ni wajenga sana hawajui kwamba huyu shetani anaendaga kwa Yesu akilia tafadhali bwana nizuguse tu niendelee kuishi tafadhali anasujudu pale na hao wengine nao kwa kuwa anamngojea akuje ametoka kwa Yesu kuomba pale anakuja anaanza kuomba huyo. Unaona yeye ujinga? Yeye amejisafisha tayari. Na ameshajisafisha pale. Amepewa siku ya kuishi. Wewe unatoka hapo na degree yako kubwa na masomo yako yote unaenda kuna mimi huyu mtu ametoka kwa Yesu. Ametoka kuomba. Kwa Mungu akwe. Baada sifa. Alafu anaanza kuabudu mtu kama so, kwa siku ya leo nataka tukomea hapa mahali hapa. Topic ya huyu Mungu itaendelea. Lakini kwa siku ya leo nataka tukomea hapa mahali ya kwamba Mungu ambao tumekuwa tukimzungumzia yeye hana mwanzo na hana mwisho. Yeye hachunguziki na yeye hapana mwisho. Na yeye anaweza mambo yote. Yeye hana udhaifu wote. Hapo ndio tumejua kuanzia siku ya leo. Mungu hana udhaifu. Unaposikia mtu anakuambia kwa hii kitu, unahitaji ufanye hiki na hiki ndio ikamilishwe na uko na Mungu, jua kwamba huyu mtu ni mchawi. Mara ngapi tumesikia mtu anakuambia hiki kitu ndio ikuwe sawa, fanya hivi na alafu tunaporejea next week tunataka kujua huyu Mungu je ambao tumemuona kwa magazeti, tumemuona kwa Biblia imechorwa, tumemsikia kwa movie. So unamtanga Mungu ama unamtanga aje? Wasema wanamwita Jesus si ndio? Movie. Na anakuwa na mapua marefu. Kwa hiyo mwivu fulani mwivu mwingine ako na mapua fupi. Kwa wengine ni mweupe wengine. Kwa wengine ni mweupe na kwa wengine na kuna mwingine anawekwa hata kwa rosari na mwingine anawekwa kwa mbao na mwingine anachongewa kwa nyumba. Ukienda kwa hiyo nyumba unaona huyu mbavu zake ni nono. Ukienda kwa nyumba nyingine mahali nyingine amekonda mbavu. Tunataka kujua huyo Mungu analinganishwa. Because tumesikia wakimlinganisha wakisema huyu Mungu ni yule leo jana. Naye alisema ni wa leo, wa jana na siku zote. Sasa huyu mwenye anatoshea mpaka kwa hii kitabu. Na wewe mwenyewe utoshee kwa hii kitabu. Huyu Mungu mwenye anatoshea kwa shingo ya mtu na wewe mwenyewe utoshee kwa shingo ya mwenzako. Sijui kama tunaelewana. Huyu Mungu mwenye anatoshea kwa kanyumba kadogo hivi. Unaweza kumuingiza kwa mfuko. Huyu Mungu unaweza kumuingiza kwa mfuko huyu.
utembee naye na hata umsahau mahali, hata ukimsahau mahali mtu akienda kukojoa akojolewe Mungu. Umtupe kwa choo watu wakunye kwa huyo Mungu. Na hiyo mtu aweze kunya kwako. Nataka tujue huyo Mungu ni nani, kwa sababu amelingania. Hiyo ni mafundisho takapo kuja ni kizuri kitutaka. Anzia pale. Kwa leo wacha tukomee pale. Tuamuke, tutoe zaka zetu, alafu tuongee mambo mengine mawili matatu. Baada ya hiyo, Mungu awabariki. Pia na Amen.